one time break. Nafungua kitabu kizuri kilichojaa hadithi za uzuri. Nilipata mtoto mzuri mwenye sifa zote za uzuri, nikampa vyote vya ndani. Nilipata mtoto mzuri mwenye sifa zote za uzuri, nikampa vyote vya ndani. Alafu sezisha sigira kwenye kumatilo mwusi amenye shamakuru mlingaha abaririmbyi bagenziwe bari ngaha. Araza kutubwira kwanza urugendo rw'iyo tumubaje mbere ya nyuma kandi ko bari mukuru bye wacanze ngaha mumbe anyuma pe muraza kugira icyo mungu bagije abamenyesha makuru ubaze ibibazo bitandukanye bivanye n'ibyo azobahejeje kubashikiriza. Turashima kubona abamenyesha makuru baba mu barazo batandukanye bose bari ngaha ndibaza neza yuko muza gukora igikorwa cyanyu kuko mukizi. Merci beaucoup. Reka tumare kaze ya ibisho kaze mu Burundi wahabonye akaza ni kose bimeze neza kandi turishimye kubona kandi ko wagarutse amahoro kandi wabaye hi ku gihugu cyacu. Icya mbere nohera ko kwanza ni kubaramutsa, icya kabiri ni kuvuga merci kuko mwari mufise byinshi byo gukora ariko mubona yuko bikwiriye kuza kwakira umuhungu wanyu. Maze iminsi itari mike ndi hanze y'igihugu kandi icyari kinjanye hanze y'igihugu kinini yari kuvurwa, lakini kwa sasa hivi kiukweli najisikia vizuri na namshukuru Mungu kwa sababu nimepona, niko kwenye afya nzuri. Na kitu kikubwa naweza nikasema, kwanza nimeshangazwa sana na hali ambayo nimeikuta, kwa sababu nimeona vitu vingi sana vimebadilika. Nimekuja kama mgeni, sio kama mwenyeji tena. Nishamisi mambo mengi na ndio maana nikasema lazima nitarudi nyumbani. Na kuhusiana na vitu kujiongeza, kwanza niongelee kwenye kazi yangu. Mziki sikuanza kwa kufundishwa na mtu. Mziki ni kipaji ambacho nilikuwa nacho tokea niko shule, tokea bado mdogo. So mtu mwenye kipaji anapokuwa labda yuko nje kidogo na kazi yake, si kwamba kusema amenyamaza amekaa kimya hapa, bali kuna mambo mengi sana anakuwa anayafikiria na anayaplan. So first of all, let me start you on this. Mziki sasa hivi uko kwenye market, na mziki unahitaji kujipanga. Unajua zamani tulikuwa tunakurupuka, mtu akiwa na dola 200 anakuwa na shilingi ngapi hapa na marundi kama 600 hivyo. Anafanya video yake, anafanya audio, anatoa anampelekea Rafa, bwana nipigie Christian Savie, bwana naomba nisaidie mnipigie. Lakini hajui kwamba kesho hata kama ungeo mziki ukipigwa atapata nini. Umeshanielewa? Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mziki kwa hali fulani ambayo naweza kusema ni low. Umeshanielewa? So imenisaidia kufanya research. Nini nifanye, nipitie wapi, nimtafute nani? Kwa sababu kwanza hapo mwanzo nilikuwa natembea kama solo, niko peke yangu. Nikitaka kufanya video nitampigia Black Artile peke yangu, nitafanya video peke yangu. Lakini sasa hivi nimejifunza kwanza niingie, nitengeneze team kwanza. Manake itakuwa ni team wangu. Manake hiyo team kiasi kwamba mimi itakuwa ni kuweka timu kwanza mezani, labda pesa bana, mimi nataka kufanya videos. Video yangu itagharimu shilingi ngapi? Kama uwezo unaruhusu, naweka pesa. Mshanielewa? Wanaokimbia wanakimbia.